Haya, hiyo ndio mpya kabisa ndoa. Hiyo ndio mpya, alafu kuna nyingine ambayo pia inatoa ushauri kwa wanaume. Nafikiri leo hii tutakuachia hizo nyimbo kwa studio. Mama kila mtu anazungumza. Mimi nitaicheza kwenye ndoa peupe. Tuko na Emmanuel Juma hapa kwenye ndoa peupe, tutakuwa tunazicheza tukiwa tunashauri watu kuhusu na mambo ya ndoa. Asante sana. Alafu pia kumbukeni mtoto wa kiume kwamba amesahaulika sana. Amesahaulika kabisa. Hakuna mtu anazungumzia mtoto. Kama ni sodo zinapelekwa shuleni watoto wa kike, hakuna mtu anakumbuka mtoto. Mwanaume amesahaulika kwa jamii. Toto wa kiume amesahaulika. Toto wa kiume amesahaulika. Mwanaume amedharauliwa. Mwanaume amedharauliwa. Toto wa kiume amesahaulika. Toto wa kiume amesahaulika. Mwanaume amedharauliwa. Mwanaume amedharauliwa. Kila kitu sasa elekea mwanamke. Kila kitu sasa elekea mwanamke. Mwanaume hakuna naye mjali. Mwanaume hana mtetezi. Mwanaume yeye adharauliwa. Anatusiwa, hakuna naye mjali. Anapigwa, hakuna naye mjali. Dhulumiwa, hakuna naye mjali. Turudi tuangalie mtoto wa kiume pia. Kila kitu ni mwanamke. Anayejali mwanaume hayuko. Ndoa zimegeuka, zimebadilika sasa. Sasa ni mwanamke anakohoa, mwanaume akiitika. Mwanaume kweli amedharauliwa. Mwanaume kweli amedharauliwa. Ukiza mke kesho ni mashitaka. Kiguza mke kesho ni mashitaka. Kiguza mke kesho ni kotini. Kiguza mke kesho ni kwenye jela. Mwanaume atetewe jamani. Makesi kwenye redio kila siku. Unasikia mwanaume mwingine mara amekatwa transformer. Mwingine ameng'olewa batteries. Hakuna anayejali mwanaume. Mambo haya yamefanya wanaume wengi wanashinda katika pombe. Wanashinda katika vilabu vya ulevi. Maana nyumbani hakukaliki tena. Kelele chungu nzima kutoka kwa mama. Hakuna anayetetea mwanaume. Wanaume wengi wamekwenda za kushinda kwa mpira. Wanatazama soka mpaka masaa za usiku kabisa kama saa sita, saa saba. Arudipo nyumbani anafungiwa nje. Hakuna mtu anayejali mwanaume. Mwanamke atamtuzi apendavyo. Kazi ya Mungu imebadilika. Mungu alipendekeza mwanaume awe kichwa, lakini kwa sasa mwanamke amegeuka mwenyewe kuwa kichwa. Mutashinda katika dunia, lakini ghadhabu ya Mungu hamtapenya, hamtashinda. Mwanaume aheshimiwe. Bungeni utasikia kuna women rap. Bungeni utasikia kuna women rap. Hakuna men reps. Utasikia hakuna men reps. Utasikia. Ukisikia kuna men rep, basi hiyo ni rep case. Ukisikia kuna men rep, basi hiyo ni rep case. Jameni, nani atamtetea mwanaume? Jameni, ni nani atamtetea mwanaume? Mwanaume ni wa kuomba, bali sio wa kuombwa. Akiomba akipewa, shitakiwa. Akiomba akipewa, ni mashitaka. Umempachika huyu mimba, ni mashitaka. Aliomba kwa haki akapewa, ni mashitaka. Nani kweli jamani atamtetea mwanaume? Kesi kwa mama watoto wote ni wanaume. Kesi kwa children's department ni wanaume.
tete wanaume jameni na waonea huruma. Mungu alitaka wanaume waongoze boma lakini mambo sio hivyo tena. Wanatusiwa hata wengine wanarushiwa nguo za ndani. Na wanawake bila kujali, matusi chungu nzima bila kuchagua lugha ya kutumia. Heshimu mwanaume mwanamke upate baraka. Kudharau mwanaume basi utaumia mwenyewe. Dunia nzima utasikia third gender rule. Dunia nzima utasikia two third gender rule. Hakuna anayetetea mwanaume, kila kitu ni mwanamke. Hakuna anayejali mwanaume, kila kitu ni mwanamke. Vyama vya kina mama duniani ni chungu nzima. Mashirika ya kiserikali na nasio ya kiserikali yanawaunga mkono wawape fedha nyingi za maendeleo. Hakuna anayejali mwanaume, mwanamke afanye maendeleo. Mwanaume akae nyumba na tunze watoto. Ai, ngumu hii. Wanaume wakiunda vyama wataonekana weni wakora. Wanaume wakiunda vyama wataonekana ni wakora. Wana njama ya kuiba fedha kwa raha zao. Wana njama za kuiba fedha kwa raha zao. Ai, teteeni wanaume jamini. Mambo magumu haya. Mwanaume oicha ila naumia sana. Tafanya nini katika hii dunia? Echana sioni isapa chuti chuti. Echana sioni isapa kakwa bakana. Moni roti tori teko teko choikina. Kila kiroti chakuneko teko choikina. Kila kiroti chakuneko teko choikina. Elimu na pese kikangita kwa pakere. Kera esa pati elimu ni nirurumaya kwa pakere. Kukileto wanyo unaya kirono. Ilo sikware ilo munika gweroku. Ilo sikware ilo munika koni mogot. Kedu mapugani mamu kituku yejo. Kedu mapugani mamu kituku yejo. Boichai, kera ya pesi. Ebala ibe kiumbe duni ketimoto. Mwanamke shika adabu. Wapi Ruben Olita Zia County. Andra Soyong Osiepna Baleya ikangina. Basi pali nyang Erabu tukonya kironu Ojana kopa kere. Eboridi kilioko kwa inakine nafasi kwa kilewa ili. Kwende kazi sasa honest yedwi nilokea fujo. Kanyo utukere kega ngata isaba. Kanyo utukere kega ngata nisaba. Okwa ya pugani, mama itele kari kilo. Okwa ya pugani, mama inye kini kilo. Kanyo utukere, kei tutoni sapa. Kanyo utukere, kei tutoni sapa. Okwa ya kwapana, mama chakari kilo. Okwa ya kwapana, mama chakari kilo. Kishirikisho Nesma Saba. Mambo magumu haya. Mtetezi wa wanaume atatokea wapi? Wapi Deacon Cyprian Emodo? Kiwa hako kwa itapo Idris Ouma Shadra Kologi Amkura hapo. Chapa kazi, tete wanaume. Wapi Bishop Edwin Okeni, kiwango wa nguvu huyo. Tuendeze ujumbe, wanaume watetewe. They are the endangered species, the boy child. Hakuna naye mjali. Tejo, Tejo, Tejo. Ha. Wanaume
kwa sababu hatuna mtetezi mwingine. Suluhisho ni moja tu, tuache kiburi, tujae kanisani. Kanisa pia sisi wanaume wenyewe tumaachia wanawake pekee. Tujae kanisani, Mungu atutetee.